tuliona crack kidogo tu. Tukastuka. Juu tunajua hapa chini kuna simu. Tukastuka. Sasa mahali kwa hiyo saba hiyo hii kitu ilifanyika tukisikia sauti nyingine kwa chini zaidi. Tukastuka tukatoroka kidogo. Kwa hiyo dakika chache ni kama Mungu ndiye ametusaidia. Ni kama Mungu tu. Hatuwezi sema ni nini, ni Mungu tu. Tumetoka kidogo kuangalia nini ni mbaya. Tukirudi kwa nyumba tukakuta kama kila kitu iko ndani. We don't have everything now. Nguo zetu tumebaki hivi venye unatuona. Watu wanajenga. Si ati wanajenga wanabomoa bomoa inamaanisha na baadhi ya mali wamepoteza. Alafu pia tujui humu ndani chochote ambacho kimetokea kwa sababu sisi tuko nje. Lakini ni mstari wa shimo ambao watu wanatumia kupata mali yao ama mahitaji yao ya kila siku. Sasa kila ambacho kimetendeka huko chini wenyewe ndio sisi hatujui. Sasa nawahimiza sana sana vijana wakati ambapo tunaingia huko chini tuhakikishe kwamba angalau tumejisajili mahali. Kuna mahali tumeacha majina yetu ambapo tukio kama hili likitokea tunaweza tambulika kwa haraka. Leo asubuhi tuliweza kupata shida kama hii yenye mmeona. Hapa ilipromoka. Haijawahi onesha dalili ya kupromoka, tulishtuka sana. Watu wetu wamepoteza mali. Bahati hakuna, yani there's no casualty. So tunashukuru Mungu. Ile mali tumepoteza ni tujajua zaidi kamili lakini ni karibu zaidi ya milioni 5.